Mkaa unaondoa kifafa cha mimba. Licha mkaa kutumika kupikia vyakula na mambo mengi, nishati hii pia ni nzuri na tiba pia kwa maradhi mbalimbali kwa kuwa ni mkusanyiko wa aina nyingi za miti. Mkaa unasaidia kuzuia kutapika na kuharisha, kutibu maradhi ya kifafa cha mimba na kumwepusha mjamzito anayetarajia kufanyiwa upasuaji asifanywe. Chukua mkaa unaotokana na mti wa mkwanga na ule wa kifuu cha nazi. Saga pamoja kisha jivue. Weka kwenye uji mwepesi kijiko kimoja cha chai. Kunywa asubuhi na jioni, utaondokana na tatizo la kifafa cha mimba na kuzaa kwa operation. Kwa mama anayetaka kufanyiwa upasuaji wa uzazi, dawa hii itamuongezea nguvu ya kusukuma mtoto na kudhibiti mapigo ya moyo yanapokwenda kasi. Kwa anayalisha ama kutapika, achukue mkaa unaotumika kupikia au sagi. Unga wake atumie katika maji moto ama uji mwepesi, tatizo hilo litamuondoka kabisa. Kama unatumia tiba hii bila kupata nafuu, wasiliana nami, nitakupa dawa mbadala ambayo itakusaidia uondokane na tatizo lako. Mimi naitwa Siegfried Kiawike, Moinfo Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Dr. Mandai. Najua pia utakuwa umejifunza ama kujua vitu kwa kina. Mpaka wakati mwingine.